niko tayari kupigania kila kitu, bora nipoteza maisha yangu, lakini kama ni Moshi amehusika, lazima atawajibika kwa hili. Lailati na Moshi ndio watakaoja kutoa huko ndani. Baba lazima utoke. Ya Nasir. Nasir mama, nitakuje. Mwanangu Kebi. Wewe mtoto. Shika dabi yako. He? He. Dada. Jiangalie mara mbili mbili alafu ndio rudie hilo swali la mtoto, jiangalie. Kama ulizoea kumvirigisa virigisa huyu, kumvuruga vuruga jinsi unavyotaka. Huyu alikuwa ni Grace. Hapa unaongea na stesheni mwenyewe. Sara.